Ndugu zangu, tuchakate habari, tujue ukweli na uongo. Maana zama hizi ni ngumu sana kudanganya watu. Ndugu zangu, kuna maigizo fulani huwa yanachezwa kuhusiana na kukamata meli zenye mafuta za Warusi. Wanaita shadow fleet. Ni meli kivuli za Urusi, sio za Warusi bali ni meli kivuli. Sasa kabla sijakupa haya maigizo yanayochezekaga, kwa sababu nilikuwa nayajua. Sasa yamechezeka kwa Waingereza, ikabidi Waingereza waseme msichezee maigizo. Asubuhi ya jana ndani ya Uingereza, ambayo ni kama masaa 15 yaliyopita, kuna bunduki zilipigwa kutoka kwenye meli vita ya Warusi iliyo katika eneo la Uingereza ambalo ni English Channel, yani ni sehemu ya maji ya Uingereza. Kuna meli vita ya Warusi iko pale, iko kisheria, kwa sheria za baharini, wanasema maritime security. Kwa hiyo hawako kwa kuvunja sheria, wako kisheria. Wana miezi mingi, na mara ya mwisho walisindikiza ile meli ya Warusi yenye mafuta. Ilikuwa inapeleka wapi Warusi wanajua wenyewe. Sasa hizi bunduki zilizopigwa asubuhi ya kuamkia jana kwa Uingereza zilipigwa kuionya yacht ya watu binafsi iliyokuwa inaielekea hii meli vita ya Warusi. Nataka niongee kwa picha ya nchi kavu ili watu wanielewe. Unapita sehemu ya jeshi, kuna sehemu pana labda kibao kinasema usikaribie eneo hili. Wewe hukuona ile ishara, labda wewe kimsingi hukuona ile ishara, ukawa unaelekea ile sehemu. Wanachokifanya wanajeshi, watapiga risasi juu kukutahadharisha kwamba kunakoelekea siko. Sasa chukua hiyo picha ya nchi kavu, twende nayo baharini. Kwa hiyo iachi ya watu binafsi, walikuwa ni mtu na mke wake, wamehojiwa, walipigiwa hizi risasi hewani kutahadharishwa wanaelekea wapi, kama vile yani walikuwa wanawaelekea Warusi. Kwa hiyo Warusi unajua Urusi na Ulaya hazivi, na ndio maana Warusi wako hapa. Kimsingi kihistoria, bahari za Ulaya zote zilikuwa ni mali ya Soviet. Kwa hiyo bado Warusi wana ile ego kwamba bado sisi tunaimiliki Ulaya. Na usisahau kwamba Urusi ameshauziwa Ulaya yake na Marekani. Kwa hiyo biashara gani ambazo Trump aliongea na Putin mpaka Warusi wanajiamini hivyo sasa hivi, huwezi kujua. Kumbuka katika kilele cha miaka 80 ya Trump, Putin aliongea na Trump akamkumbusha, bana, tulichoongea Alaska, Anchorage Alaska, ndicho uwasisitize hao watu wako unaokwenda kuongea nao kwenye G7. Kwa hiyo Warusi wamesimamia pale pale kwamba tulichoelewa na Alaska ndicho ninachokitaka, kwa sababu Urusi tayari anajifunza kwa Iran. Kwa hiyo hizi risasi ambazo umezipata kwamba zimepigwa na meli vita ya Warusi iliyo kwenye English Channel, kwenye sehemu ya Uingereza, ni kweli zimepigwa. Kulikuwa na yacht ambayo ni ya mtu binafsi, alikuwa haelewi chochote. Kwa hiyo kama vile alikuwa anajipelekesha kwenye meli vita ya Warusi. Kwa hiyo Warusi ikabidi wajihami, wewe unakuja kwetu, wewe nani? Kwa hiyo kama umepata hizo habari, ndio ilikuwa hivyo kwamba hawa mtu na mke wake walikuwa wanaendesha tu yacht yao, wanajifurahisha, wakajikuta wanaelekea sehemu ambapo meli vita ya Warusi imepark. Ina zaidi ya miezi kadhaa. Hiyo ndio ilikuwa breaking news ambayo ni kubwa ndani ya Uingereza kwa sasa, kwamba meli vita ya Warusi imepiga risasi juu kama onyo, wamesema warning shot. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya meli vita ya Warusi kupiga risasi. Ilikuwa inajihami, wewe ni nani unatukaribia, na sisi na ninyi hatuelewani. Mtu atajiuliza, sasa kwa nini wanakaa kwenye eneo la Waingereza? Wako kisheria. Huko baharini kuna sheria zake. Kwa hiyo labda ni beria ya Warusi. Huko nyuma nimesha kufundisha, ukubwa ni kuitawala bahari na anga. Ukishakuwa na hiyo teknolojia ya anga na bahari tu, wewe lazima uheshimike. Unaona Iran ameheshimikaje? Ana teknolojia ya anga, anatengeneza makombora, tena ni precision guided missile, yani makombora ambayo kiatuma sehemu yanakwenda pale pale. Akina Libya, akina Iraq wangekuwa na teknolojia ya makombora, unafikiri Marekani angewafanya alivyowafanya? Au Venezuela angekuwa na teknolojia ya makombora, angefanya alivyowafanya? Alafu kuna taarifa ndani ya Cuba kwamba Wamarekani hawataki wa Cuba wanunue drone. Sijui naelewa hiyo story kwamba Cuba ni marufuku kununua military drone. Yaani kuna vitu vingi vinachekesha ndani ya Marekani na Cuba. Kwa kifupi, Marekani anataka kuifanya Cuba
jimbo lake kama Venezuela. Tuache na hiyo. Sasa turudi kwenye haya maigizo ya kuzikamata hizi zinazoitwa Russian Shadow Fleet au meli kivuli za Warusi zinazosafirisha mafuta. Ukweli ni upi? Kwanza kwenye kichwa chako wewe elewa, Urusi anauza mafuta kama kawaida. Yeye hapigi kelele. Na wanaotuthibitishia ni vyombo vya habari vya Marekani. Vyombo vya habari vya Marekani kazi yao ni kuangalia fedha tu. Huyu bwana hela anaingiza. Wanaziona kabisa. Nilikwambia kuna njia mbili za kununua mafuta ya Urusi. Peleka pesa uletewe mafuta au nenda kachukue mafuta mwenyewe. Sasa shida ya kwenda kuchukua mafuta mwenyewe, utagombana na wanaoimiliki dunia. Kivipi? Kwa mfano sisi wa Tanzania tumeamua kwenda kuchukua mafuta Urusi. Ugomvi utakuwa sisi na wanaoitawala dunia kina Ulaya na Marekani. Kwa nini unanunua mafuta ya Urusi? Tutakuwekea vikwazo. Hapo ndipo ugomvi unapokuja. Ukichukua meli yako useme unaenda kununua, unakamatwa sasa katika mwavuli wa Russian Shadow Fleet. Sasa hizo ndizo meli zinazokamatwaga. Kwa mfano Wafaransa wanazikamataga, sijui ilikuwa ya Wareno ile. Kuna watu mnanitumiaga hizo videos. Bana hii meli ya Urusi imekamatwa vipi? Inakuwaga sio meli ya Warusi. Ni nchi imeenda kuchukua mafuta. Sasa hao wakubwa si wanajuana kwamba huu mzigo umetoka Urusi na sisi tumeshasema ni marufuku kununua mafuta ya Urusi. Hii dunia kuna watu wamejimilikisha. Yaani unakwenda kununua mzigo kwa ajili ya familia yako, chakula, mafuta kwa ajili ya familia yako, watu wanakuzuia. Sasa kwa Uingereza igizo lililochezeka ni hili. Kama mwezi uliopita hii video nilicover, Warusi walipita English Channel. Hapo wakapitisha mafuta yao wakiwa wanayalinda na meli vita. Lilikuwa ni bonge la tusi. Hiyo story niliripoti vizuri tu. Sasa kama siku 3 zilizopita waziri wa ulinzi wa Uingereza amejiuzulu. Sababu ni kwamba wizara yake imenyimwa fedha za kutosha. Anataka fedha nyingi ili kujiandaa vita na Urusi. Unajua Ulaya wanajichekesha kweli yani. Yaani Ulaya wanajichekesha wenyewe. Sasa alivyojiuzulu, kuna namna waziri mkuu wa Uingereza anatengeneza maigizo kuonyesha kwamba wizara ya ulinzi bado inafanya kazi. Yaani ndio lengo la hili igizo. Kuna meli imekamatwa ndio inaitwa sasa Russian Shadow Fleet. Ilikuwa na bendera nahisi kama ni Kameruni, kitu kama Kameruni, bendera ya nchi ya Kiafrika. Jamaa wakaingia wakaikamata. Sasa hakuna ukweli kwamba hii meli kwanza imekamatwa. Ni bora hata zile za Wafaransa wanazikamataga zile kidogo zinakuwa na ukweli. Hii ni igizo kwa sababu gani? Kameramani ametangulia ndani ya meli. Unajua meli ikiwa inakamatwa unaona kabisa zile purukushani kwa sababu hao wanajeshi wanakuwa wamevaa zile kofia zenye kamera, zile action camera zilizo kwenye kofia zao. Kwa hiyo ni ngumu kamera kuwa iko, unajua waigizaji wananielewa ninachokiongea. Kuna kamera angle. Kwa sisi ambao tunajua movies zinavyotengenezwa, kuna kitu inaitwa kamera angle. Unajua kabisa hii kamera imewekwa sehemu fulani, inaelekezwa sehemu fulani. Kwa hiyo hii inaonekana kabisa ni movie. Kwa nje unaona kabisa wale wanajeshi wanavyoshuka na kamba kuingia kwenye hiyo meli. Lakini tukija ndani kuna kamera angles. Kivipi? Huyu kameramani aliingia saa ngapi akaenda kutega hizo kamera ndo mnaingia nyie? Ndio maswali watu walikuwa wanajiuliza. Kwa hiyo issue ya meli vita, meli kivuli ya Warusi ambayo ina bendera ya Kameruni kukamatwa kwenye maji ya Uingereza, kwa sababu hii ni English Water Territory, ni uongo, ni movie, na Waingereza wenyewe wanasuguana wenyewe kwa wenyewe. Mbona mnachezea movie? Sasa nikusomea kwanza kauli ya waziri mkuu wa Uingereza akijisifu kwa wanajeshi wake kukamata meli kivuli inayobeba mafuta ya Warusi. Hii ni kauli ya waziri mkuu wa Uingereza kuhusiana na kukamatwa kwenye inayosadikika ni meli kivuli ya Warusi yenye mafuta. In the earlier hours of this morning, I directed our armed forces to intercept a Shadow Fleet oil tanker attempting to pass through the English Channel. This successful operation delivers yet another blow to Russia and reminds those fueling Putin's war in Ukraine that we will not let them hide. I want to thank those involved, including our armed forces and law enforcement officers who keep this country safe 24 hours a day, 365 days a year. Waziri mkuu anapongeza kwa kilichotokea. Kumbuka ni igizo. Hata kwenye hizo video ukiangalia, wanaojua movies zinavyotengenezwa wamekuja kabisa wakamwambia mzee, mbona unachezea mchezo kama vile sisi ni watoto? Comment moja ilisema, the cameraman is leading the seizure. Asa huyu jamaa ndo ametoa maelezo mazuri, nimempenda zaidi.
Nikusomea maelezo yake. There are serious and legitimate questions about the authenticity of the footage released by the MOD of the interdiction of the Russian Shadow Fleet versus this morning. How is the cameraman ahead of the Marines clearing the stairwell to be able to film them coming towards him? Cameraman amewezaje kutangulia kuelekeza hizo njia? Hakunaga ukamataji wa staili hiyo. Ukamataji manake si vita. Mbona kulikuwa hamna purukushani? Yaani mpaka kamera yangu tunaiona kabisa. How has the cameraman gone past the open doors of rooms that haven't yet been cleared? Siku zote kwenye purukushani za kufungua mlango wa wale makapteni wanaoongoza hizi meli, kuna kuwaga ni kitu kama purukushani fulani hivi. Sasa mbona tunaona kama vile yani ile cinematic shots, kwamba ni kitu kabisa kimeandaliwa. Weka kamera hapa, tunakuja hivi. Kwa watu wenye akili wameona kabisa hili ni igizo tumechezewa. How much of this has been staged for the cameras? Yani huhitaji kulazimishwa kwamba hili lilikuwa ni igizo. Unahitaji akili kubwa kuelewa kwamba huu ni ukweli, huu sio ukweli. Kama umeona meli zinavyokamatwa, zile footage zake, zile video zake zinavyokuwa za kipurukushani. Hasa hapa tunaona kabisa cinematic shot. Sababu za hili igizo kwanza ni nahisi kama vile kujaribu kuilinda Wizara ya Ulinzi ya Uingereza kwamba bado inafanya kazi. Licha ya yule kujifanya kujiuzulu, kudai kwamba hapewi fedha ya kutosha kwenye wizara yake ya ulinzi. Ndugu zangu, huu mfumo wa uendeshaji wa nchi wa Roman Empire ni wa kipumbavu sana. Yaani umejaa udalali. Yaani waziri aliyejiuzulu alikuwa analilia udalali tu, hakuna kingine. Una demand hela nyingi ya nini? Kwenda kwenye military kuzalisha silaha. Ukishapewa kibali cha hizo fedha na wewe unatekeleza udalali wako. Yaani mfumo wa uendeshaji wa nchi wa kina demokrasia ni wa wizi, yani kiudalali. Watu hawako pale kujitoa kwa ajili ya taifa. Wanawaza mafanikio yao binafsi. Kwa sababu msingi wa riziki wa nchi ni wa kuibiana. Yaani unaanzia na mfumo wa nchi wa riziki wa nchi. Ukifanikiwa ni wewe na familia yako na ndugu zako. Utafuti mafanikio ya nchi. Ndivyo ilivyo kwetu Marekani, Ulaya, Kwa hiyo watu wana zile individualistic achievements, mafanikio ya binafsi kuliko mafanikio ya nchi. Warusi wako vitani mwaka wangapi? Ushasikia wana vikao vyao vya hela haitoshi vitani? Jenzi mlio mashuleni, chunguzeni demokrasia. Mnaishi dunia nyepesi sana kuliko vizazi vyote vilivyopita katika historia ya dunia mpaka sasa. Kwa sababu ni rahisi kuaccess maarifa mengi kwa muda mfupi, na ni rahisi kulinganisha. Tofauti na vizazi vyetu tulikuwa tunajazwa ujinga, hatuna hata sehemu ya kuverify, ya kuthibitisha hicho ninachoambiwa ni kweli. Lakini dunia sasa unaweza kuthibitisha. Demokrasia ndio njia sahihi ya uongozi, au demokrasia ndio njia sahihi ya mwanadamu kuifurahia nchi. Waingereza wanatengeneza maigizo kudanganyana wenyewe kwa wenyewe, sio kwa dunia hii ya leo. Yaani hilo igizo sio la kuwadanganya Watanzania tena kama zamani. Hata kama hiyo taarifa itakuwa kwenye zile chaneli zao za lugha mbalimbali. Tumekamata meli ya Warusi. Tumekamata meli yenye mafuta ya Warusi. Wakati mwezi nao umepita, Warusi walipita hapo na ukuwafanya chochote. Leo hii umekamata meli yao. Warusi wapi hao? Na Warusi wanaishi hapo na meli vita yao. Hii meli inayoishi hapo zaidi ya miezi kadhaa ilishindwa kuingilia hiyo meli ya wa Kameruni imekamatwa. Kama kweli Warusi wanahusika, sio kweli. Unajua sasa hivi Ulaya kuna kampeni inaendelea. Kila jambo baya linalotokea kwenye nchi yoyote ya Ulaya, kisingizio kichwa cha habari ni Urusi. Kuna maandamano ya Albania, ya mpwa wa Trump amekwenda sijui kuwekeza nini kule. Nitaikava baadaye. Kichwa cha habari Warusi wanahusika. Kuna sijui moto umetokea Uingereza, Warusi wanahusika. Drone za wa Ukraine hazina macho, zinakwenda kwenye nchi za NATO, Warusi wanahusika. Kila kibaya kinachotokea ndani ya Umoja wa Ulaya, matatizo, Warusi wanahusika. Mrusi ni shetani. Ndicho mnachotaka kukitengeneza. Wakati hamna maisha bila huyo shetani. Jiandaeni kumsujudia shetani ili maisha yenu yaende. Hakuna plan B. Dunia imeshagawanyika. Putin amemwambia Trump, tulichoelewana Alaska ndicho ninachokitaka. Wakumbushe hao chawa wako hao kwamba
hakuna makubaliano mengine tutakayoingia. Mimi na wewe tumeshamalizana. Putin anajifunza kwa Irani alivyopata alichokitaka. Irani ametoa somo kubwa sana. Tofauti ya Irani na Urusi ni kwamba Urusi wanapigana na ndugu zao. Ukraine ni ndugu wa Urusi. Kwa lazima Ukraine apigwe kwa discipline. Haiwezi kupigwa kama Irani alivyompiga Marekani na chawa wa Marekani wote. Kile kipigo alichokitoa Iran, Urusi sio kwamba hawezi kukitoa. Na Urusi alionyesha kwamba ana uwezo huo baada ya kumdiscipline yule mtoto kwa kuua wale watoto wa shule kwenye jimbo la Lugansk. Ule moto aliowasha, dunia ilikuwa inaambiwa kwamba Urusi akitaka kuimaliza hii vita kwa masaa kadhaa, kuharibu ikulu, bunge, yani all government offices anaharibu kwa masaa kadhaa tu. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha Urusi na Iran. Urusi ni vita ya ndugu. Kwa Iran wao walikuwa wanapigana na shetani kabisa. Yani sera yao kabisa kwamba Israeli na Marekani ni mashetani. Israeli kashetani kadogo, Marekani shetani mkubwa. Ni sera ya nchi ya wa Iran. Sio natunga mimi. Tuliza miemko, fuatilia ndani ya Iran. Sera walizojazwa watoto wa Iran. Namna ya kumjua adui yako, kujiandaa na adui yako na kummaliza adui yako. Gen Z, dunia leo kitaka kudanganywa ni wewe tu. Vitu ni vyepesi kuliko dunia ma AI. Gen Z, usidanganywe. Popote unapokuta wanadamu wamekusanyana, kilichowakutanisha pale ni riziki. Kwa inahitajika sheria nzuri ya kugawana riziki na sio kugombea riziki. Ubepari ni kugombea riziki. Ujamaa tunavuna wote, tunagawana. Tunahitaji hybrid economy system ili wote tulijenge taifa la Tanzania. Tuelimike, tusiwe wasomi.